munawafamia, ni wamama ambao wanaombaka Siona munasikiaka. Wale wamama walisema siku kuu yetu leo tutaipitisha na honorable wetu na tutaipitishia kaa kwa ngura. Amen. Sinye njo wachaguliwa wa leo? Ndio. Nyi njo mlichaguliwa juu, nyi njo tutafete pamoja na nyinyi. Amen. Wale wamama wamepiga, wameandaa chakula. Amen. Tutatia kila mtu kwa sahani yake na tutakula. Tutakula kwanza neno la kiroho. Amen. Tutasikiliza kwanza neno la Mungu. Kisha hapo ndio programu yetu. Tunaanza na maombi, kisha maongezi kidogo na kisha tutakula pamoja. Amen. Tutakula kabisa sahani moja. Amen. Asante, tuwe makini kwa kusikiliza neno la Mungu. Nawashukuru. Amen.